nimekuja kukusaidia. Unaona? Nimekuja kukusaidia. Sasa without you. Jamaa simu kwanza sasa hivi. Jamaa nilimpigia simu kitambo sana. Ah, wewe niambie kulienda aje mtu wangu. Ya brother wangu akageuka paka bro. Unipeleka mtu ya brother wangu wapi? Si mimi nilifanya. Aligeuka aje paka anaanza kuuma watu. Pigie sasa hivi, pigie sasa hivi. Ah, mimi si tulia sina mata ya kurekodi. Ah, una record nini sasa hivi? Guys, what is happening hapa hivi? Pigie sasa hivi. Yule mtu hii ameuma. Wewe ndio hivi sasa kurekodi na rekodi ya nini? Hata ndio yule jamaa amefika. Wewe. Wewe. Check bro, bro usikimbie. Bro usikimbie. Bro. Bro, Bibi ya brother yangu amegeuka aje? Yes, hello guys. Hey, what's up? Ah, tulia bro. Stay kujua. Unajua mimi nimekuja kukusaidia. Ah, mimi mtu amegeuka aje paka anaanza kuumoma watu. Mtu tafio mtu ame. Okay, nani nipeleka kwa pasta? Ah, si tulia bro. Ah, wewe. Si ndo nimekuita hapa. Ndio nimemjua siku mingi anageuka. Hebu pigie jamaa. Nishampigia anakuja hapa. Pigie sasa hii akuje. Nishampigia anageuka aje? Anakuja. Alikuwa pasta mgani huyo kwanza? Hata siwajui. Eh, ndio bro wangu mtu anamjua siku mingi bro. Ah, hapana, hebu mpigie. Huyo jamaa anakuja kukusaidia. Unaona? Nimekuja kukusaidia. Sasa without you know jamaa simu kwanza sasa hivi. Jamaa nilimpigia simu kitambo sana. Ah, wewe niambie kulienda aje mtu wangu. Brother wangu akageuka paka bro. Unipeleka mtu ya brother wangu wapi? Si mimi nilifanya. Aligeuka aje paka anaanza kuuma watu. Pigie sasa hivi, pigie sasa hivi. Ah, mimi si tulia sina mata ya kurekodi. Ah, una record nini sasa hivi? Guys, what is happening hapa hivi? Pigie sasa hivi. Yule mtu hii ameuma. Wewe ndio hivi sasa kurekodi na rekodi ya nini? Hata ndio yule jamaa amefika. Wewe. Wewe. Check bro, bro usikimbie. Bro usikimbie. Bro. Cameraman kuja. Unipeleka mtu ya pasta wapi? Ah, zi bro. Tu brother wangu unipeleka kwa pasta mgani? Tulia. Tu brother wangu unipeleka kwa pasta mgani? Tukae pale, tukae. Kuja. Tu brother wangu unipeleka kwa pasta mgani? Kuja bro. Yanakuja paka nauma watu. Nauma watu nimepeleka wapi? Bro kuja. Hebu niambie. Bro kuja. Ona. Nauma acha watu wewe. Ah, bro, tulia kwanza. Una get? Tulia kwanza. Tunafaa kujua ukweli ya kila kitu yenye inafanyika hapa hivi. Mimi nimemjua na jua hadi mama yake. Bibi ya brother wangu amegeuka aje paka? Check bro. Nimemjua kwa ulimpeleka kwa pasta gani? Huyu ndio kitu huyu jamaa anataka kujua. Nilimpeleka. Si nilimpeleka kwa ule pasta. Pasta mgani? Bana, sitaki kujua ni nini mtapata. Huyu mtu anageuka aje paka anaanza kuuma wazazi wake bro. Ulimpeleka kwa nataka kujua pasta sahi sahi. Ulimpeleka kwa pasta gani? Nataka kujua pasta sahi sahi bro. Pasta zakayo. Eh, juu. Pasta zakayo. Mtu anageuka aje paka anaanza kuuma watu. Mimi najua bro. Ninajua bro zangu. Hapo mambo imechemka. Mtu wake amekuwa. Hebu niambie ni pasta ndo namtaka leo leo. Hii masaa. Nataka unipeleke kwa pasta sahi. Ongea na yeye kwanza ni huyu juu. Yeye anajua kila kitu about au mtu yeye anageuka paka and everything. This is Stanley alikuja akaniambia ako na shida. Nikampeleka kwa pasta zakayo akapatiwa. Kulienda aje. Mimi nataka kujua story yote. Mimi najua bibi ya bro zangu. Iko na shida. Ndio kwanza huyu mbuda ndo alikuja akamwagia mtu hii maji akageuka. Okay. Huyu mtu yeye iko na shida. Ni sawa. Mtu akageuka aje paka nauma watu. Ni sawa. Ni maji wazazi wake mtu huyu nimemwona hata. Okay, it's okay. Bro, mimi nakwambia ukweli yangu, si ndio? Yeah. Je, mimi nilitumwa kwa hiyo familia. Sawa? Yeah, yeah. Na nilipewa maji. Sawa? Na vile nilipewa maji, what happened ni ya kwamba nilimwagilia huyu mtu hii maji. After nimemwagilia maji, mtu yeye akageuka. Hiyo ilikuwa maji gani? Hiyo ilikuwa maji gani? Ilikuwa ni maji ya baraka. Ilikuwa ni maji bila. Na mbona mtu aligeuka paka? Nikuulizea. Yule mtu anamjua. Na ni mtoto wa brother wangu. Ni sawa. No, okay. Bibi yake yuko sawa. Shida ni gani? Naweza sema mistake maybe ni yangu kumwagilia maji. Lakini mbona time ulikuja? Ulifukuza hiyo paka ukasema ya kwamba niambie hiyo paka irudi place ile. Solution, mimi sasa nataka kujua. Kwa nini anajua mtu yeye amegeuka paka? Si nilikuja nikapata paka nikakuuliza mtu mimi nani. Na kwanza ulikuja kama tayari ushajua ya kwamba mtu hii ni paka. Umejua right now mtu hii ameuma wazazi wake, kila kitu wamewauma. Na mtu hii bado analia kwa hiyo nyumba. Aje sasa. What is happening? Mimi naelewa. Mimi nataka kusikia story yote. Kuna dawa mlipatia huyo. Mtu mimi namjua na bibi ya brother yangu. Huyo mtu amekuwa sawa for long. Hata after 9 months alikuwa na gong. Alikuwa anaongea vizuri. Huyo mtu amekuwa tu sawa. Kulienda aje? Mtu hii alianza kuongea na 9 months. Ah, huyo mtu hii after kuzaliwa alikuwa tu mtu yako healthy. Ako na kila ako sawa. Kulienda aje amegeuka paka? Mbuda, mimi hadi msijui. Mimi nilifika area.
nikapata mtoe megeuzwa paka. Lakini sister in law wako alikuja akanichapia. Ako na shida kupata ball. Si nikampeleka kwa pasi akapata dumbo. Na kukendaji tena mtu akageuka akakuwa paka. Mbuda hadi mimi sijui. Huyo pasta ni pasta. Kwa nini pasta ni pasta ina gani? Anaitwa Zakayo, sawa. Alifanyia mtu hii nini? Mimi nataka kujua story yote. Ati pasta anaitwa Zakayo bro. Kwa nini Zakayo? Ama nule Zakayo moja? Pasta Zakayo. Mbona anaitwa Zakayo? Ama nule Zakayo moja? Umejua it is better to open hapa. Eh, hebu niambie unaniza. Hiyo pasta hiyo kanisa. Kanisa ni Zakayo ni maisi. Hiyo pasta ni pasta mgani? So nikuulizee, umejua inaweza kuwa ya kwamba this thing inafanyika kwa watu wengi sana, lakini hawajui ni kama wanaoishi na napusia, hawajui hata ni kama wanai aje mtoto anakuwaje paka aje anaanza kuuma watu kwa sababu wazazi wake. Unaona tena Zakayo, Zakayo yenye unajua because hapa ni aje ikidoka fanyeni aje mtawasikizanisha na kijana wa Zakayo, sawa? Awaambie mazuri ya babake jumi uza kama mwenyewe ananga shida kwa. Atuambie mazuri ya babake. Babake mimi pasta. Sisi bado hatutaki huyo kwanza. Hatutaki mtoto wake kwanza. Nataka kwanza story vile mtoto aligeuzwa paka. Huyu jamaa anataka story vile aligeuka paka. Mtu yake aenda kwa pasta akageuzwa paka. Now what was the agreement? Okay. What was the agreement between you and bibi ya brother ya huyu? Agreement ilikuwa gani? Ikafika mkachukua brother wangu na bibi yake mkampeleka kwa pasta mtu yake. Mimi na sister in law yako ilikuwa nimpeleke kwa pasta afungulie nyota kupata ball. Kenda aje tena mtoto, mimi naona anauma wazazi hata amegeuka paka. Mnaniambia story gani hiyo? Na mbona basi mtu hii anauma wazazi? Kama ulimpeleka tu aende apate aende akapate nyota tu ya kufunguliwa ball. Mbona akageuka paka? Sasa mimi pale sijui venye wale agree na Zakayo. Mimi nilimfikisha na nikatoka. Mimi brother wangu. Agreement yake na Zakayo. Brother wangu na bibi yangu. Ni wawili ndo mna. Shida yote iko wewe na pasta. Mimi sitaki kujua. Cheki bro. Shida yote huyo Zakayo ni nani? Ati pasta mgani? Nikuulize. Brother yako amekuwa na bibi, si ndio? Walikuwa na tabu ama shida yoyote ya kupata mtoto? Hakuna. Ndio nakwambia hakuna aje. Singekuwa hapa. Singekuwa hapa. Si mimi nakwambia brother wangu akosa na bibi yake, nimwajua kutoka lini? Huyu ni brother wangu. Si akosa. Mimi nikikwambia akosa, akosa. Ni huyo Zakayo na mwenye alimpeleka kwa huyo Zakayo. Ndio mimi nataka kujua. Mwenye alimpeleka kwa Zakayo ni huyu. Eh, sasa asiponiambia. Bro, just open up. Na jana vile ulifukuza ile paka ama huyo mtoto. Ulikuwa unamfukuza ile afike wapi? Mtoto yeye afike wapi? Siende penye angeenda. Aende penye angeenda. Sasa nikuulize, wewe bibi yako ndio Zakayo alipatia bibi yako nini mtoto? Alinipatia mimi down kameza nikapata mtoto. Ukapata mtoto? Mimi wangu na mtoto wako ni alikuwa kajipaka. Mtoto wangu yuko hai. Lakini guys, hapa kuna mambo mengi ambayo tunataka ku alikuwa kajipaka na brother wangu ana shida yote. Mimi unataka hata kujua na bibi yake pia alikuwa sawa. Wamekuwa tu sawa. Eh, kama ni kuombea tuongeombea na ikuwe sawa. Mtoto anageuka kajipaka. Hiyo ndio issue. Hiyo ndio issue. Na mimi nataka kujua leo. Asiponiambia na deal nao sahi. Mtoto aligeuka kajipaka. Anauma hadi wazazi. Kwani mwambie anataka kujua hizo vitu zote zinafanyika. Mimi nipeleke kwa Zakayo. Just ama unaweza tupeleka kwa huyu Zakayo. Ama alikwambia ufai kutupeleka kwa huyu Zakayo, kila kitu ilikuwa sawa. Huyu Zakayo ndio shida yote. Na wewe ndio nipelekana kwa huyu Zakayo. Brother wako akoipatia sister in law wako mimba. Kila kitu ilikuwa sawa. Mimi najua brother wangu. Wewe unifunza na mimi ni brother wangu. Brother wako hakuwa sawa. Wewe unifunza. Mwambie sahi brother. Mimi najua brother wangu kumshinda. Mwambie sahi brother wako ako wapi na anaumia kiaje? Ai brother wangu anaumia aje? Hadi anashtuka elewi nini inaendelea. Eh, hadi ameshindwa kuja hapa. Mimi kama brother yake nimesikia uchungu. Huyu ni brother wangu, huyu ni brother wangu, tumelelewa na yeye siku mingi. Angekuwa na shida yote ningekuwa najua, mbona nimekuja hapa? Juu na muru, ai anaumia sana, hata penye yako sasa hii hakuli afanyi kitu yote. Anaumia aje? Na imagine paka inaongea, inataka maziwa, inataka chakula, inataka kila kitu. Paka inaongea. Si ni mtoto, si huyu ndio mtoto mwenye nilimpatia. Paka inaongea. Mbona ndani mbona niko hapa? Mimi nakwambia mbona niko hapa? Juu hiyo paka vitu inafanya mimi sielewi. Na niyo pasta huyo Zakayo. Na wewe ndo ulipeleka kwa huyo Zakayo. Nitafanyaje? Nitakupatanisha na kijana wa Zakayo, mjuane. Bro, ndio tufikie babake. Nilijua Zakayo ndio kijana. Hapo mmoja kitu kitafanyika. Kama hataki kutuambia ukweli yote. Mimi na mimi nimejaa mimi uliona venye nimejaa. Huyu jamaa anajua ukweli yote. So kama nakataa kutuambia ukweli. Kwa mwanzo hadi mwisho. Ukikataa kutuambia ukweli bro, tutakusalimia. Mimi usinishikilie zai. Tutakusalimia. Bro, tutakusalimia. Eh bro. Kama unataka kutuambia ukweli tutakusalimia. Mimi brother wangu uko sawa. Kulienda aje akaenda kwa hiyo sana. Ama unataka usalimiwe kidogo? Hata kama mimi hiyo ni mambo yake na bibi. Mimi nataka usalimiwe kidogo. Bibi yake. Eh bro. Chunga. Unataka usalimiwe kidogo? Wewe
Chunga, because ni wewe, ni wewe ndio unafaa kutuambia kila kitu about wewe Zakayo, chachi yake iko wapi, amepatia watu wangapi nyota ya mimba? Si niliambia hizo vitu zote jana. Si niliambia hizo vitu zote jana. No, jana niliwaambia aje. Bibi yake ni kwa pasta. Hapana, yeye ndio kapaka. Bibi yake yeye ndio kapaka. Ai. Tulichukuana na sister tulichukuana na bibi ya huyu best yangu. Nikampeleka akapatana na Zakayo. Agreement ilikuwa yao. Mimi nilikuwa ni mconnect na pa na pasta. Umeconnect watu wangapi? Umeconnect watu watatu so far. Watu watatu. Ni biashara umekuwa ukifanya. Umeconnect watu watatu. Ni biashara. Huyo pasta Zakayo wewe anakupa nini? Anakupatianga nini wewe? Bwana wangu amekuwa. Okay, anakupatianga nini after umeconnect hao watu? Hapana hizi. Si hakuna kitu ananipatia. Si mimi na peleka juu pia mimi alinisaidia. Pia wewe alikusaidia? Eh. Wepi haukuwa na bolingo ya kuzaha ama haukuwa na hizo juu limjua aje wa pasta Zakayo ni umekuwa ukipeleka watu kwani wewe ulimjua aje ulimjuaje pia mimi nilipati niliconnectiwa na kijana wake ulikonnectiwa na kijana wake anamuona so huyu pasta Zakayo ana perform miracles na akona nini akona powers mingi sana nguvu gani hizi na hizo nguvu zake anatoa wapi Zaka ni mtumishi wa Mungu, nitajua aje. Kuna mtumishi wa Mungu hapa. Na anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa tu Zakayo kwa mtumishi wa Mungu. Ai, hii kuniambie nini inaendelea? Mniambie nini inaendelea? Ai brother wangu bibi yake iko sawa. Bibi yake yako wote wako sawa. Mpenzi wangu ataanza kuongea. Anaumwa aje? Aje? Kwa familia nani? Hapana. Hapana, mniambie leo. Ama unipeleke kwa huyo Zakayo ama ni deal na yeye. Hivyo. So bro, wewe uamuzi wako ni gani? Unataka tuende kwa huyu Zakayo ama unataka Asipo nipeleka mimi si mimi hata sitaki story mingi hata tunaongea sijui naongea nini. Kama nipeleke kwa Zakayo na deal na yeye. Juu yeye ndiye anaanza story yote ama si brother wangu yeye ndiye alichukua brother wangu na bibi yake akawapeleka kwa Zakayo. Eh, alafu tunaongea nini? Zakayo yuko Kenya. Tunaongea nini? Zakayo yuko Kenya. Ako Kenya. Ako hii mtaa. Hii mtaa yenyewe unasema mtaa ya area. Hapa hakuna kitu cha kuongea. Na mbona badala ya kutupeleka kwa huyu Zakayo unatuambia kwamba unatuconnect na mtoto wake? Juu pia mimi nilijua na Zakayo through mtoto wake, kijana wake mkubwa. First born wake. Eh. Ndio ulijuana na yeye. Nilijuana na kijana wake akaniambia mazuri ya babake nikaenda kwa mzee wake. Hivyo si ndo akanisaidia na mimi sahi nasaidia wengine. Guys, what I am seeing hapa hivi hata kwako tutaenda bro. Kwako tutaenda na tutaspray ile tu hiyo tu maji kwa mtoto wako. Mimi mtoto wangu hakuna maji. Hapana, hapana. Kwako tu hakuna mtoto wangu. Shida ni brother wangu. Si mimi sikuwa, mimi hata sikikuwa hapa kama mtoto wa brother wangu angekuka paka bro. Na nani ameanza historia yote? Si mimi. Kwani unajua Zakayo? Brother wangu ajui Zakayo. Brother wangu ajui Zakayo. Hapana, brother wangu ajui Zakayo. Ndio kila mtu tunaongea. Historia mingi tunaongea. Siki bro. Ya maji ya baraka. Maji ya baraka inageuza watoto paka. Si mimi nilitumwa. Mimi nilitumwa. Actually bro, mimi nitakuja kwako. Tuone the way forward. Hujatumwa kwangu. Na hata nitajua hao wana boma wangu ni kwa sawa. Wewe na mama yako uko sawa Zakayo nyinyi na pasta Zakayo mnielezee ama upasta ndo nataka haya nani sahi so guys hapa hivi kitu tutafanya bro unatamani kuona na huyo mtoto hiyo maji yake ati maji inageuza je maji ati maji uzima inageuza je mtoto Zakayo shwali inageuza je mtoto paka shwali hiyo Zakayo ni nani guys hapa hivi lazima tujue kweli yote na huyo mtoto wake ndio utapata Zakayo check bro utapigia huyo mtoto wake utapigia huyo mtoto wake pinie location na kujaga ndio tujue kila kitu yenye inafanyika na kila kitu yenye inafanyika na tujue tutafanya aje Yuni chini inaendelea. That is the only thing. Takubali. It is okay bro. Takubali. It is okay bro. Yuni chini inaendelea. So guys, the only thing yenye unaweza fanya right now guys, kama tunaongoja huyo mtoto wa Zakayo, ndio tujue. Huyo mtoto wa Zakayo atasema aje kwa sababu yeye ndiye alisema inasemekana ya kwamba aliconnect huyu jamaa na Zakayo akaconnect. Nielewi nini. Kila kitu tutajua hapa na tutajua ya kwamba ni watu wangapi wamepewa mtoi na Zakayo. So the only thing yenye unaweza fanya right now tukiongoja huyo mtoto wa Pastor Zakayo, just subscribe, like, share and comment. Till we meet again guys in our next video we just say bye bye. You got